As you can see, your baby is kicking. Okay. Alright, my sweetheart. My potato. My cabbage. Love you. Okay. Did you say? Yeah. Madam Wabuda, yes. Where? Usaach kakana, watu mbozo kishishu. Pamukumazwaru doko nupo wanuzoka. Eh. Ayu wawusuki onani, mpu wangu kwa batu wele, kushipatara, wantu mbopeza nguva, wari kokoko, pawasha etiswa weti, pawasha visiswa yembi, wache kwa matu mbopaye, joto ratayu. Uya kani, uya tingotika wani cheti uvo waine. Ani unochika ikuna hewa, antu umu mkazeri, cha unochika chivu. How's wife you beat us hewa? Ajwaga na basa, hezu mkazi wangu, yes. Ida anu zizu wandu muda. Na hea anu ndida futi, saka yu ingu uya cheti, tunga ita one round cheti. Alright, ilipo. Ajwaga na basa, yu urumu wakizani wangu cheti, ndojo anu ziziwa, anazu jinji. Kuhiria na kunya kuna basi, uya padu panga. Outa orochitowe. Okay, ilipo. Ilipo, kani kana waku ya unungu mayo inda paningi, padu paku. You can come in, alright. That's it, auto padu. Shibola. Check off, okay?